mkono kwa ishara kama mmekubali. Unajua Martha akiingia siasa, mimi nilimweka akakuwa nominated, si ndio? Akapanda, sasa yeye ni mwanasiasa hodari, eh? Sasa mimi nafurahi sana kwa sababu hiyo ni dhihirisho ya kuonyesha kwamba Wakenya wanahama mbio mbio kutoka ule mrongo mwingine ambayo ni wa kuzimia. Tunaelewana? Wakenya wanatoka huko kwa mbio sana. Wanatoroka. Wamechoka. Na nyinyi hapa Gilgil, mumechoka na hiyo azimio? Hebu onesha kama mmechoka.